ni lazima tuongeze kasi kukimbia. Tunahitaji kukimbia. Fanya juhudi ya namna yoyote kushiriki kufikisha ujumbe. Paulo anawaandikia Warumi anasema wataokokaje wasipohubiriwa? Watamuitaje wasiemsikia? Watasikiaje pasipo mahubiri? Watahubirije wasipopelekwa? Kwa hiyo watu hawa wawili wa muhimu sana, anayekwenda na anayepeleka. Naomba twende. Yani hakuna nafasi kumpa shetani. Lazima twende. Mbele yetu kuna Sumbawanga. Mbele yetu kuna Tabora Bukene. Nitawaeleza vizuri Jumapili na mne takavyokuwa. Kunakuwa na mabadiliko baadhi ya mikutano kwa sababu ya mabadiliko ya uongozi yaliyotokea. Lakini kwa namna yoyote ile naomba tuchukuliane. Lakini mbele yetu kuna mkutano mkubwa sana ambao haujawahi kutokea wa kuivuna Songea. Songea mjini, Askofusi ameandaa, alinishtua sana. Akasema mchungaji kule Songea, akasema nimejipanga, nimekusanya milioni 13 kwa ajili ya kuandaa huo mkutano. Nikamwangalia huyu mzee nikashangaa. Amekasirika kiasi hicho, akasema lazima Songea ihubiriwe na ipinduke. Kwa hiyo tutakuwa na siku 8 Songea, kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 15. Yani ni hatari sana. Hasa mripuko umekuwa mkubwa sana. Wasongea waliposikia hivyo, watu wa Mbinga nao wenyewe sasa wameungana, makanisa yote ya Kipentekoste yale sahihi yakasema huyu mzee tunamhitaji, lazima Mbinga ibadilike. Haya, nikawahurumia namna ambavyo askofu amenifuata. Mwezi wa 9 tarehe 22 mpaka 26 tutarudi tena Mbinga. Wa Matengo na wengine wote huko wakabadilika. Mpendwa, nakwambia hivi, sasa hivi kumekucha. Sema amina. Alafu tunairudia Njombe. Njombe inakwenda kupigwa kwa mapigo mengi. Sikiliza, tunakwenda huko na huko na huko na huko. Lakini ni katika kufanya uamsho. Hauwezi kutokea kama watu hawahubiri. Hauwezi ukapatikana uamsho. Maana moja ya kusudi la uamsho ni kufikia maeneo yasiyofikiwa. Na hayo maeneo yasiyofikiwa tunayapelekea injili ya uamsho. Hatuyapi injili ya kawaida, tunayapa injili ya matengenezo. Kama umenisikia katika mahubiri yangu, mwingine akasema, mchungaji, hayo mahubiri mbona hata watu wa ndani? Nikamwambia injili inayohubiri sasa ni injili ya matengenezo. Sio injili pase, ni injili ya matengenezo. Yani injili inapita kwa wale walioko kanisani wanatengenezeka, na wale ambao hawajaingia wanaingia kwa Yesu. Kwa hiyo tunahubiri injili ya matengenezo. Sema amina. Sema amina. Lakini tatu tunasema ni kwamba ni kuliandaa kanisa kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na hapa ndipo nataka nipaongee. Kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kurudi kwa Yesu mara ya pili. Nisikilize Mtanzania. Nini kipo duniani sasa? Jambo kubwa ambalo limeshika moyo wa dunia ni kizazi, ni nini? Ni mpango mpya wa ulimwengu. New World Order. Yani matajiri wote duniani. Ngoja nikutobolea sasa. Maana unayasikia hata hayo ya chipu ya nini, yote unayoyasikia naendelea duniani, hayo yote ya corona na mambo mengine. Ngoja nikwambie sasa siri. Sikiliza, ulimwengu umekusudia kwa gharama yoyote na kwa namna yoyote, New World Order ianze. Mpango mpya wa ulimwengu uanze. New World Order. Wanasema huu mfumo wa sasa wa dunia hauwezi tena kubeba dunia.
hawezi tena kubeba watu. Ni lazima utengenezwe mfumo mpya wa dunia, mpango. Yani wako kuipanga upya dunia. Wanasema hivi, huu mpango wa kita, wa utaifa, nationality. Unajua wengine hawaelewi. Huko nyuma kabisa tulikuwa na empire, tulikuwa na falme, watemi, wanani. Huko nyuma kabisa, dunia nzima, kulikuwa na wafalme, watemi, wanani. Ikaenda, ikaenda, ikaenda. Wakati wa ustarabu ukaanza kuingia civilization, ukaanzia kule Ulaya. Baadaye, kabla ya Martin Luther kidogo, kabla ya Martin Luther kidogo, moyo wa utaifa ukaanza kufanya nini? Kuingia, kuingia. Martin Luther anapoingia kwenye matengenezo, moja ya kitu kilichangia matengenezo ni moyo, spirit of nationality. Kila nchi kutaki jitawale yenyewe, na iwe na dini yake yenyewe, na iwe na serikali yake yenyewe, na iwe na siasa zake yenyewe. Lile jambo lilichangia sana, na dunia nzima ikaacha mambo ya watemi, ikaacha mambo ya wafalme, ikaacha vitu vyote, tukaingia kwenye utaifa karibu miaka 300-400. Ninapoongea sasa hali ya utaifa, dunia wamechoka. Imechoka hali ya utaifa, maana vita haviishi, mapambano hayaishi, mipaka mingi mno. Kwa hiyo wanadamu sasa wanataka mpango mpya wa ulimwengu, ili kuwe na serikali moja duniani, ili kusiwe na mipaka, hakuna cha passport, hakuna cha nini, ni serikali moja duniani. Lakini si hilo tu, kuwe na dini moja duniani. Lakini si hilo tu, kuwe na sarafu moja duniani, New World Order. Na ndilo sasa limepamba moto. Na hayo sasa ndiyo maandalizi typically ya mpinga Kristo. Kwa sababu mpinga Kristo anahitaji dunia iliyoandaliwa kutawaliwa na mtu huyu mmoja. Na ndiyo iliyopo, ingia kwenye Google, sikiliza taarifa, sikiliza hata wakuu wa dini duniani wanaendelea na vikao usiku na mchana kuunganisha dini. Paka sasa unaelewa tuna dini ya kuunganisha inaitwa Chrisislam, sawa eh? Mbayo imeunganisha wa Kristo na Waislamu, sasa ni dini hii moja. Maana hii sio siri kwa kuwa iko so wide. Kwa hiyo sasa wanakaa pamoja, ni dini moja, Chrisislam. Kwa hiyo sasa na, ni, dunia inaunganishwa yote. Sasa ili hilo litokee, kuna vitu vingi sana vigumu, kuna vitu vingi sana vigumu. Na wakati huo huo, nisikilize nikuambia vitu vya ajabu sana. Amina. Wanaitazama dunia paka 2100 eh, itakuwa haiwezi kubeba wanadamu waliopo ndani kwa ajili ya ongezeko. Kwa hiyo sasa lazima wapunguzwe. Nakushtua eh? Lakini sitaongea sana leo. Najipanga nitakuja niongee sasa. Kiunabii, not politically. Umenisikia? Sasa dunia iko njia panda, is confused. Kwa hiyo sasa hivi ni heka heka, dini moja. Na sasa hivi yani mtu ukionekana wewe unaongea kinyume cha dini kuungana, unakuwa adui wa wote. Maana lazima tule pamoja, tukae pamoja, ni ndugu. Bila kujali unaamini nini, ni pamoja. Bila kujali unaamini nini. Wanasema doctrine divides. Unasikia? Itikadi, misingi ya imani inatugawanya, but work unity. Lakini kufanya kazi pamoja kuna tuunganisha. O, tunafanya kazi pamoja bila kujali itikadi zetu, bila kujali unaamini nini, tunafanya pamoja.
Kwa hiyo juhudi za kuunganisha dunia iwe na serikali moja zimeiva sana, na juhudi za kuunganisha dini kuwe na dini moja zimeiva sana, na juhudi za kuifanya dunia iwe na sarafu moja zimeiva sana. Hayo ni maandalizi ya mwisho mwisho ya mpinga Kristo. Ili kitolewa amri hakuna kununua bila kuwa na jambo hili utakubali. Kwa hiyo ikitolewa amri watu wote alama usoni, na bila alama huuzi wala kununua, huna namna. Amu ukubali kufa na njaa, ukubali kufa, maana hata matibabu hutayapata bila hiyo namba. Utaweza kupanda mabasi bila hiyo namba. Utaweza kufanya chochote bila hiyo namba ya mpinga Kristo. Na sasa mtaviona vinaanza kama maandalizi. Kabla hata mpinga Kristo mwenyewe hajatokea, lazima vianze watu wazoe. Kwa hiyo sasa dunia inaingizwa kwenye mazoezi, mazoezi, mazoezi. Nataka niwashitue kanisa. Changamkeni, inueni vichwa vyenu. Saa ya ukombozi wetu karibu imekwisha kuwadia. Dunia iko njia panda. Hakuna rais aliye na majibu. Hakuna taifa lililo na majibu. Dunia iko njia panda, inakwenda kupasuka. Wale watakaokubali namba watabaki peke yao, na wasiokubali watabaki peke yao. Hapo tunapakaribia nye watu. Tunapakaribia, tunapakaribia, tunapakaribia. Nitaongea kwa uwazi zaidi nitakapoendelea. Sasa nadhani Mungu akinipa nafasi nitakupa maazimio. Maazimio leo sitayataja, yako maazimio kadhaa. Maazimio kadhaa ya mpango mpya wa ulimwengu, New World Order. Yako maazimio kadhaa ambayo wanahitaji dunia iwe hivyo. Leo sitayaongea. New World Order, mpango mpya wa dunia, ndio umeiva, ndio umeiva, na matajiri wakuu wa dunia ndio wanashikilia hiyo New World Order. Ninalo kuambia leo ni moja: jiandae, Yesu anarudi, na ukae tayari. Huko mbele inawezekana watu wengi sana wakamkana Yesu. Yani huko mbele, sio mbele sana, miaka miwili mitatu tu, kuna watu watajikuta wanamwacha Yesu bila kujielewa. Kwa mazingira ambayo dunia inavyoelekea, kuna watu watajikuta wanaondoka kwa Yesu bila kujielewa. Nitakufungulia zaidi wakati mwingine, lakini ushike hilo. Kelele zote unazozisikia, heka heka zote unazozisikia duniani, si unanielewa nikisema hivyo eh? Heka heka zote unazozisikia, sikiliza, uko unabii unakwenda kutimia. Ninalosema leo, kaa vizuri na Mungu, kaa vizuri na Mungu, kaa vizuri na Mungu. Jiandae, ukae kana kwamba parapanda inaweza kulia wakati wowote. Ukae kana kwamba parapanda inaweza kupigwa wakati wowote. Na tatizo liko hapa. Wakati, naomba niseme hili, wakati unabii unapotaka kutimia, jambo lolote ambalo linatimiza unabii, hata kama kisayansi wanasema halifai, utashangaa linaendelea kutendwa. Kama ni jambo linakuja kutimiza unabii, hata kama sayansi inasema halifai, utashangaa litaendelea kufanyika.
Kaisari Augusto alitangaza kitu kibovu sana. Kitaalam hakifai kabisa. Akasema naitisha sensa. Na kila mmoja arudi alikozaliwa akahesabiwe kule. Lilikuwa ni baya sana kiuchumi. Maana wengine walirudi kule kama mimi Itanana kule nakwenda. Yani tulihama Itanana. Unanisikia? Unanielewa? Unajua tulihama Itanana nilikozaliwa mwaka gani? Tulihama Itanana mwaka 59. Sasa 59 na leo ni miaka mingapi? Uniambia leo wakati wa sensa niende Itanana mimi, niende kule nilikozaliwa Itanana, nikahesabiwe kwa kule. Tumehama mwaka 59 Itanana. Baadaye nikaja kidogo nikakaa na babu, 67 nikatoka, sijawahi kurudi tena. Sasa 67 mpaka leo ni miaka 50 ngapi? 54. Ndio mwezi wa 7 naenda baada ya miaka 54. Ila kuhama kabisa ni mwaka 59. Sasa uniambie niende nikahesabiwe kule. Nitafikia wapi? Nitalala wapi? Watu wote waliohama Itanana wakahesabiwe kule. Wengine hapa mlizaliwa Lindi, wengine mlizaliwa Kigoma. Wazazi wakahama, wakaja huku. Lakini urazimike kwenda Kigoma ukahesabiwe huko. Watu waliteseka dunia nzima. Maana alikuwa Kaisari. Lakini kwa sababu imeandikwa Yesu lazima azaliwe Bethlehem, ilibidi dunia yote ihangaike kwa jambo moja tu, Mariamu na Yusufu warudi Bethlehem Yesu akazaliwe. Unabii unapotaka kutimia, Mungu hajali mfumo gani wa maisha, vinaweza vitu vingi vikapanguliwa ili la kwake litimie. Na huwezi kuzuia, kama ni kitu cha Mungu hakizuiriki. Unabii unapoingia utatokea ninyi watu, halafu watu wengine wanaweza kunajisika kwa kulalamika kwa sababu ya kutokuzifahamu nyakati na kutafsiri majira. Watu watanajisika, watu watavunjika moyo kwa hofu. Biblia inasema watu wakivunjika moyo kwa hofu, kwa kutazamia mambo gani sasa yatakayo upata ulimwengu. Ndilo hili linaloendelea sasa hivi. Hakuna anayeelewa dunia inakwenda kuwa wapi. Hakuna anayeelewa dunia itaishia wapi sasa hivi. Hayupo hata mmoja. Kila mmoja anahangaika kitu gani kinakwenda kuipata dunia. Lakini Yesu akasema, muyaonapo mambo hayo, ninyi changamkeni. Msiwe kama wajinga, msichanganyikiwe, msichukuliwe na habari zilizoko mitandaoni, zilizoko kwenye video, vi habari ambazo zinaleta mashaka. Ninyi atazameni ya kwamba tarehe ya kurudi kwa Bwana wenu ndio inakaribia. Na aliita kanisa lifungue macho, na aliita kanisa liondoe utasi juu ya uso wake, lianze kuona matukio kwa jicho la unabii, lianze kuona mambo kwa jicho la unabii, lianze kuona mipango inayopangwa duniani kwa jicho la unabii, lianze kuona mambo yanayoendelea duniani kwa jicho la unabii, lianze kuona vikao vinavyoendelea duniani vya Umoja wa Mataifa na mashirika mbalimbali duniani, maamuzi mengine ya ajabu yanafanyika. Na chaka ni kuambia, unaweza kuwa unabaki kulaumu mashirika, kulaumu watu hao wa mashirika makubwa makubwa, kulaumu matajiri wa dunia. Sikiliza, Mungu akiamua kutimiza jambo lake atalitimiza kutumia yeyote. Wewe uwe na jicho la kinabii, uwe na jicho la Bwana, uyaone mambo katika kioo cha Biblia, yaone mambo katika kioo cha neno lake, yaone mambo katika kioo cha neno lake. Ni siku za mwisho, Yesu anarudi. Nikupe sababu tano kwa nini Yesu lazima arudi. Mmoja, anakuja kulinyakua kanisa. Wathesalonike wa kwanza 4:13-18. Anakuja kulinyakua kanisa.
Sema amena. Amena. Kuja kwa Yesu kuko awamu mbili. Awamu ya kwanza anakuja kama mwivi. Hii ndio tunaisubiri. Awamu ya tatu, ya pili anakuja kila jicho litamwona. Kwa hiyo jambo la pili, anakuja kuiokoa Israel. Kuiokoa Israel. Israel lazima iokolewe. Ufunuo 16:16, Zekaria 12:11 na Ufunuo 17:12-14. Funuo 16:16, Zekaria 12:11 na Ufunuo 17:12-14. Yesu anakuja kuiokoa Israel. Tatu, kwa nini lazima Yesu aje? Yesu anakuja ili kutawala miaka 1000. Ufunuo 20:4-6. Hiyo ni sababu ya tatu. Kwa nini Yesu lazima aje? Ili kutawala miaka 1000. Funuo 20:4-6. Ne, anakuja kuhukumu ulimwengu. Lazima aje kuhukumu ulimwengu. Funuo 20:11-15. Funuo 20:11-15. Na mwisho namba tano, anakuja kuyafanya yote kuwa mapya. Anakuja kuyafanya yote kuwa mapya. Naomba sasa tusome la kwanza. Anakuja kulinyakua kanisa. Thesalonike wa kwanza sura ile ya 4:13-18. Naomba nisome hii kwa haraka. Biblia inasema maneno haya. Fungua Biblia yako na kwenda kwa kasi. Sitaki nichelewe kupita kiasi. Fungua Biblia yako tusome, maana kuyahubiri haya bila kusoma ni mbaya. Thesalonike wa kwanza 4:13. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliokufa waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na kwa hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno haya. Tuseme amina. Nini maana ya kunyakua? Ni rapture. Rapture. Snatching. Kuchomoa. Kuchukua kwa kasi. Kwa hiyo Yesu anapokuja, hili ndilo tukio ambalo liko karibu kuliko akili ya mwanadamu. Hili liko karibu sana hili. Sikiliza. Kwamba Yesu alisema hivi, watakuwa wakila na kunywa na kuoa na kuolewa, siku ile itakuja. Maana yake hivi, hakuna utakachokiona kinabadilika. Hali ya dunia itakuwa hivi hivi, mifumo ya maisha itakuwa hivi hivi, daradara zikifanya kazi hivi hivi, mwendo kasi ukiendelea hivi hivi, na watu wamejiandaa, wamelala asubuhi, wameamka, wamekunywa chai, wanaondoka kwenda maofisini, na wengine wameshika matenga yao kuelekea wapi? Masokoni. Ghafla, popote ulipo, utakachokiona. Amina. Amina. Kama umebaki, hutasikia ngurumo, hutasikia sauti, hutasikia hata mruzi. Utakachokiona pekee ni watu kupotea.
Yani watu watatoweka. Hivi mlipo yani utasikia wala mtikisiko kama ilivyo hivi hivi utashangaa tu watu hawapo. Yani jirani yako hayupo. Pale hayupo. Pale hayupo. Hili ni la hatari sana. Kwa sababu nisikilizeni wanangu. Yani inahitaji uwe tayari wakati wote. Unatembea hivi huku kimwambia Bwana jina langu liko kwenye kitabu cha uzima. Jina langu lipo kwenye kitabu cha uzima. Jina langu lipo. Yani unatembea kuanzia sasa ewe Mtanzania ukihakikisha jina lako lipo. Kwa sababu ile ya kunyakuliwa ni ya hatari sana kwa sababu haihitaji dhambi nyingi. Uongo peke yake, umbea peke yake, hasira peke yake na vyote vilivyotajwa katika Wagalatia, chuki, husuda, vikiweko moja wapo ndani yako. Yani ile sumaku, maana itakuwa kama sumaku. Roho Mtakatifu atatunyakua kwa njia ya ajabu. Umenisikia? Maana Yesu kwa wale wateule sasa, kwa wale watakao kuwa wateule, wao watasikia parapanda. Ile parapanda itakuwa na nguvu kiasi ambacho haijawahi kutokea. Yani ule mlio wake wakati inaunguruma, umenisikia? Wakati inaunguruma ile parapanda, na Yesu tayari anateremka, yuko hewani hata kanyaga dunia. Wakati inaunguruma, matukio mawili yatatokea. Waliokufa wote watarudi kwenye uzima. Umenisikia? Inanistajabu kwa sababu dunia itafurika watu ghafla, lakini huwezi, mwenye dhambi hata waona. Umenisikia? Sisi wateule ndio tutaonana, maana ghafla, umenisikia? Maana hatutawatangulia, tutanyakuliwa pamoja. Kwa hiyo watafufuliwa wote, watakuja kwenye uzima, na dakika hiyo hiyo sisi tulio hai tutabadilika. Utakuwa mkutano mkubwa kama anaousema mwandishi wa Waebrania. Halafu tutanyanyuka, tutaanza kwenda wote kumfuata pale mawinguni. Tunaondoka. Dunia huku inahaha, inahangaika, inapita huko na huko wakiulizana nini kimetokea. Wanakwenda kule, simu zinapigwa, magazeti yanaandika, TV zinarusha habari. Tulikuwa kwenye kanisa lakini mchungaji hayupo, wamepotea watu. Hakuna atakayetoa jibu, maana ikuru zote zitapoteza watu, majeshi yatapoteza watu. Hakuna binadamu ataweza kulijibu hilo jambo. Kila mmoja atakuwa na tatizo. Tutaondoka, halafu tuwa pale tutakutana na mwaliko na wa malaika mkuu na malaika wengi, na Bwana mwenyewe atakuweko pale. Ni kusanyiko kubwa, na alitamani kuliona. Ni kusanyiko kubwa toka Habili. Tutakusanyika pale, halafu tutamkuta mzee kuliko wote mbinguni, mwanadamu aliyeishi miaka mingi kuliko wanadamu wote mbinguni. Ni Henoko ambaye alinyakuliwa wa kwanza. The oldest man in heaven is Henoko. Huyu ndio kuishi mbinguni, ni mzee kuliko wote. Anafuatiwa na Elia Abida, halafu anafuatiwa na nani? Na mwizi msalabani. Umenisikia? Wale waliopewa nafasi ya kwenda moja kwa moja. Haleluya. Yesu akamwambia hivi, leo utakuwa nami peponi. Lakini yeye huyu mwizi hakwenda peke yake. Alienda na mateka wote. Ni hao wawili. Wa kwanza Henoko, ambaye ni wa zamani kuliko wote, ambaye amekaa mbinguni miaka mingi jamaa lile. Haleluya. Kwa hiyo tutafika pale wakati ule ule ufahamu wa kijinga uliotokana na anguko la Adam umeondolewa. Tuna miili mipya na ufahamu ule wa asili ambao Mungu alituumba nao, uliompa Adam kuwapa manyama majina yote duniani bila hata dictionary. Wewe leo ukitaka kujua wanyama mpaka utafute dictionary ya ndege na dictionary ya swara na dictionary ya digidigi. Adamu hakuwa na dictionary wala kamusi, alitoa majina. Ufahamu ule uliochakaa utaondolewa. Kwa hiyo tutafahamiana
kama pale mlima wa ugeuko, Yesu hakuhitaji kutoa introduction ya kwamba huyu ni Elia, huyu ni Musa. Kipetro chenyewe kilipo kuingia tu kwenye utukufu kwa muda fulani, tayari ufahamu ulibadilika kwa muda. Akasema, Bwana nijenge vibanda, kimoja chako, kimoja cha Elia, kimoja cha Musa. Na kwambia tutafahamiana, tutamwona Nuhu, tutamfahamu, tutamwona Danieli, tutaanza kuulizana, Bwana vipi? Hebu niambie, Shadraka, Meshaki na Abednego, mlipoingia kwenye tanuru mlikuwa mnajisikiaje mle ndani? Lakini sasa hayo maswali hayatakuwepo, maana tutaelewa yote. Haleluya! Sasa wewe utakuwa wapi kanisa likiondoka? Wewe utakuwa wapi kanisa likiondoka? Utakuwa wapi? Kilio ni kwa wale walio kanisani, kilio ni kwa wale walio katika makanisa yanayoitwa ya waliookoka, wanaosema wameokoka, wanaoimba twende mbinguni, wanaoimba msalabani pa Mwokozi, lakini saa ile hawatakuwemo katika unyakuo. Nisikilize, wakati dunia ikichanganyikiwa, ndipo shetani atamwingia mpinga Kristo na atampa uwezo wote. Atasimama kama na ahidi amani, kutaka kutuliza confusion. Atasema ninayo majibu, na watu watamsikiliza yeye. Nisikilize nikuambie, siku zimekwisha, siku zimekwisha. Na Biblia inaniambia tutakaa miaka saba hewani. Tukiwa pale hewani, kazi mbili zitafanyika. Ya kwanza, hukumu ya watakatifu, tutavikwa taji wote. Ya pili, karamu ya watakatifu. Yesu alisema, sitakunywa mzao wa mzabibu mpaka nitakapounywa tena pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Tutakuwa na karamu ya miaka mitatu na nusu, jumla miaka saba. Miaka hiyo saba hapa duniani ni dhiki kuu, hapa duniani ni dhiki kuu. Watu wanaokoka kwa shida hapa, wakati miaka saba ya dhiki kuu. Kama umekataa kuokoka sasa kwa msaada wa Mungu na bila kuchinjwa, miaka saba huwezi kuokoka bila kuchinjwa, maana ni wakati mpinga Kristo anapiga namba, anapiga alama wanadamu wote. Hakuna kula wala kununua wala kuuza mpaka upate namba. Kwa hiyo ukitaka kuokoka lazima ukubali kufa kwa njaa, ukitaka kuokoka lazima ukubali kukataliwa. Na wengine watakatwa vichwa, wengine watakatwa mikono, wengine watatobolewa matumbo, alimradi tu watishwe wamkubali mpinga Kristo. Nasema hivi, kama wakati huu wa neema na wa mahubiri na wa redio zinahubiri na TV zinahubiri unashindwa kuokoka, hutaweza kamwe kuokoka katika dhiki kuu. Hutaweza kuvumilia, hutaweza kuvumilia. Kama matatizo ya chakula tu unayaona ni makubwa kiasi cha kumwacha Yesu, matatizo ya ndoa yako unayaona ni makubwa kiasi cha kupoa na kumwacha Yesu, matatizo ya kutokupata kazi unayaona ni makubwa kiasi cha kumwacha Yesu, matatizo ya kutokujenga nyumba unayaona ni makubwa ya kwa kiasi cha kumwacha Yesu, matatizo ya maisha haya unayaona ni makubwa, hutaweza wakati watataka roho yako. Yaingilie huku, yaende hapa. Yakiingilia huku, yakatokea huku, mimi nimemaliza, ni mbwa bekae. Na bweka, namaliza kazi yangu. Be transformed. Yesu anarudi. Miaka saba itakapoisha, vita duniani vitakuwa vigumu.
silaha zote za nuclear, silaha zote za kemikali, kila silaha iliyoko duniani itaelekezwa mashariki ya kati kuipiga Israel. Silaha zote na majeshi yote, na hasa miaka mitatu na nusu ya mwisho, vyote vitaelekeza kuiondoa Israel. Na maandamano ya majeshi yote yatakuwa ni Israel kwenda kuiondoa. Wale watu waliorudi juzi tu mwaka 1948 watapigana vita na dunia nzima, watapigana na dunia yote. Dunia nzima itapigana na kataifa kale ka Mungu. Itafika mahali Israel itazidiwa kabisa, itakimbilia mji nchini Jordani kwenye mapango yale yaliyoandaliwa na Waedomu miaka 300 kabla ya Yesu. Mji ule wa chini unaitwa Bozra. Wakiwa pale, mapigano yatakuwa makali. Wakati wamedhoofika, jeshi lao sasa halina nguvu, maana chakula wameishiwa, kila kitu hawanacho. Miaka mitatu na nusu itamalizika, Yesu ndipo atashuka. Tutatoka pale hewani, tutaanza kuteremka, na kila jicho sasa litamwona. Anakuja kama mfalme wa wafalme na watu wake ambao wanang'aa na mataji. Tutakuwa tukiteremka kuja kutawala pamoja na mfalme wetu, pamoja na Bwana wetu. Na yapenda kuyahubiri maneno haya, na yapenda kuyasema maneno haya, na yapenda kutangaza ya kwamba Yesu ni mfalme, ya kwamba Yesu ni Bwana, ya kwamba Yesu ni Mungu, ya kwamba anakuja, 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 anakuja. Na atakapokuja, ataukanyaga mlima Megido, ndipo bonde la vita, vita vitaanza. Ni vita katika bonde la mlima Megido, Kiebrania Harmageddon. Vita vitapiganwa, na Yesu mwenyewe atamkamata mpinga Kristo, atamtupa jehanamu, atamkamata nabii wa uongo, atamtupa jehanamu. Na jiandae kutawala pamoja na Bwana. Hapo ndipo neno linasema, Bwana atawafuta machozi, atafuta kila chozi lililo katika nyuso zetu. Atatupangusa machozi na atasema, karibuni wanangu, mliteswa duniani, mlikataliwa duniani, mlitembea uchi duniani, mlipigwa duniani, mlilala njaa duniani, mlipigwa mkasukumwa. Karibuni, ingieni katika miliki ya Baba yenu. Napenda kuyahubiri haya kwa Watanzania na Waassemblies na Wakristo wote na kila mwanadamu, ya kwamba Bwana wangu Yesu yuko malangoni, yuko malangoni, yuko malangoni. Mara kadhaa amesema nami juu ya kunyakuliwa kwa kanisa, lakini tatizo ni hili: je, Bwana atakapokuja ataikuta imani duniani? Atakuta watu wakishikamana na imani?
Bwana hata sasa wengi wamechoka, wengi wamelembewa, wengi wanahangaika, maombi yamekoma, kumtumikia Mungu kumekoma. Ndani ya ndoa kuna matatizo, hakuna dalili za kumpokea Yesu ajapo. Ewe Mtanzania, Yesu wa kanisa yuaja, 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 Yesu wa kanisa. Yuaja Yesu wa kanisa, hatuna muda mrefu wanangu. Hatuna muda mrefu watoto wangu. Mimi Yesu anaongea nami jamani, siongei ya kuota. Siongei ya kuota. Yesu amenionya mara nyingi. Ndio maana nahangaika nikimbie huko na huko. Jamani, sisunguki kwa faida yoyote ya kimwili. Nimesema afadhali nife njiani nikienda, Yesu nisaidie, ili wala watu wasikie, ili wasikie. Wanangu wa majumba sita, mwenye kanisa nakuja, mwenye kanisa nakuja, mwenye kanisa nakuja, mwenye kanisa nakuja. Yaandae mavazi yako, tengeneza nguo zako, fueni mavazi yenu, rarueni mioyo yenu. Mbona nakuja? Kinachoniuma ni kujisahau kwa kanisa. Kanisa limejisahau, wachungaji wamejisahau, wanashindania vyeo, wanashindania magari, wanashindania mali, washirika nao wamejisahau. Ni kuzunguka na chumvi, ni kuzunguka na chupa ili wawe matajiri. Sikiliza ewe unayesumbuka na mali, Yesu akija hakunyakui na mali, vyote vitabaki. Dunia na mbingu zilizopo zitachoma moto, zitateketezwa kwa moto. Kumbuka wakati wa Nuhu, Mungu aliteketeza vyote. Ikumbukeni Sodoma na Gomora, Mungu alimtoa Rutu peke yake. Aliacha ng'ombe na pesa Rutu, aliacha mali Rutu, na Mungu alichoma vyote. Hakuacha kitu Sodoma, hakuiacha Sodoma, hakuiacha Sodoma. Na Yesu akasema kumbukeni siku za Nuhu, zikumbukeni siku za Nuhu. Na bila wapia majumba sita, zikumbukeni siku za Nuhu. Njoni kwenye kongamano, njoni tusikilize Bwana anachosema, njoni tumsikilize mtumishi wake. Kulianda kanisa, Yesu namwona, yuko malangoni, amesimama kono wa kume wa Baba, anasubiri parapanda aje awafute machozi watu wake. Yesu, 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 Yesu. Na baada ya dhikna, baada ya miaka 1000, ndipo kiti kitawekwa cheupe na viti na vitabu vitafunguliwa, na kila mmoja ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima
atatupwa katika tanuru la moto. Huko kutakuwa kusaga meno. Natuliza leo msichana. Natuliza mama yangu. Natuliza baba yangu. Je, una hakika jina lako liko katika kitabu cha uzima? Je, umeandikwa au unasali tu? Sikiliza, kriteria msingi wa hukumu ni matendo, sio kuimba, sio waskofu, sio vyeo. Kiwango cha hukumu ni matendo yetu, ni maneno yetu, ni tabia zetu. Hatukiimba vizuri kama wewe maisha yako ni mabaya, utaenda motoni. Kuhubiri seketo, uasikofu seketo. Biblia inasema ni kwa matendo yao. Yupo mlangoni na pepeto lake liko mikononi mwake, ili aisafishe ngano. Tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Wanandoa mlio na ugomvi, kamalizeni ugomvi wenu. Wanandoa mlio na ugomvi, kamalizeni ugomvi wenu. He is coming. Inamisha macho yako. Unasumbuka na mengi. Na Yesu akaonya akasema, watu mioyo yao italemewa na ulevi na ulafi na masumbufu ya maisha. Bwana, moyo wako umelemewa na maisha, binti yangu. Ulianza vizuri lakini leo ni wa mwisho. Bwana, unaruhusu kula na kunywa kulemee moyo wako? Bwana, unaruhusu? Unajiangalia huna nyumba eti? Unajiangalia huna mavazi eti? Unajiangalia huna gari eti? Nakwambia leo, hayo yote ni ubatili. Vyote vitateketea kwa moto. Vyote vimewekwa akiba kwa ajili ya moto. Aliye na kitu na asiye na kitu, wote hatutaenda hata na mavazi haya. Vyote tutaviacha, tutavikwa vazi jipya. Paka gauni ulilo nalo ukinyakuliwa hutaenda nalo. Viatu ulivyo navyo hutaenda navyo. Vyote vitabaki. Utakwenda na vazi jipya lisilohitaji chakula, lisilohitaji kuvaa nguo iliyotengenezwa kwa mikono, lisilohitaji kulala. Tutavikwa miili mipya. Hii ya mateso tutaiacha, hii ya kuugua tutaiacha, hii ya kulala tutaiacha. Jiokoe nafsi yako na kizazi hiki, jiokoeni. Oh, okoa moyo wako. Niseme nini na Watanzania? Silali usingizi. Silali usingizi jamani. Silali usingizi. Nimewaita vijana, siwaoni wa kuwakabidhi kijiti. Naambia vijana, injili wako wapi? Siwaoni. Vijana wanakimbizana na maisha. Naita wanawake wahubiri wa injili. Wanawake wa injilisti, muko wapi? Wanawake wahubiri wa injili waliokuweko zamani, kina Debora wa leo muko wapi? Kina Bigaili wa leo muko wapi? Hawaonekani leo.
Kina Danieli wa leo wako wapi? Kina Shela Mesha na Abednego wa leo wako wapi? Vijana muko wapi? Na iita majumba sito kwa ajili ya safari ya mbinguni na kuita mwanamke fua mavazi yako na kuita mwanaume pia jembe kulima na waita mabente. Kuna changamoto ya kuolewa leo, lakini nakwambia Yesu mchukuawe mume wako ni bwana arusi, wote tutaolewa naye. Mbona una moyo mgumu? Ukisimama kidogo unarudi nyuma tena. Ukisimama kidogo mwanangu unarudi nyuma tena. Ukiomba kidogo unarudi nyuma tena binti yangu. Ukijitahidi kidogo unarudi nyuma tena Lucy. Niseme na wewe ruka gari. Ukikesha mara mbili mara tatu unarudi nyuma tena. Acha kutazama nyuma, utageuka nguzo ya chumvi, utageuka nguzo ya chumvi. Mkumbukeni mkewe Ruto, mkumbukeni mkewe Ruto, mkumbukeni mkewe Ruto. Alikuwepo kwenye wanaokimbia, malaika wakasema ondoka. Mama Ruth akaanza safari, alipofika katikati akakumbuka ng'ombe zake, akakumbuka wakwe zake, akakumbuka mashamba yake, akakumbuka biashara zake, akageuka kawa nguzo ya chumvi. Sikiliza, mkumbukeni mkewe Ruto, siku utakaporudi nyuma ndio siku utagongwa na gari, siku utakaporudi nyuma ndio siku utakata roho. Utaenda wapi ukifa? Utaenda wapi ukifa? Wazee mmejaa uchungu wa moyo, wajane mmejaa uchungu wa moyo, maumivu. Ondoweni uchungu wa moyo, wajane, ondoweni, mwekeni Yesu mioyoni mwenu. Naomba simama halafu inue mikono juu ili roho wa Bwana akuguse. Wote tuinue mikono. Niseme nanyi kwa lugha gani? Yesu anarudi, tazama, tazameni. Yuacha na mawingu, yuacha na mawingu Yesu, yuacha. Wala kwaya, tumikeni. Hatuna muda duniani nye watoto, mungenielewa mimi. Hayo maisha tulioishi yanatosha. Unatafuta maisha gani tena wewe? Yaliyobaki ni ubatili mtupu, ni mateso. Yesu akasema musisumbukie dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Inua mikono yako, mpe nafasi Yesu kwa dakika moja. Ongea naye, omba.
Omba mwenye unajielewa maisha yako ya kiroho. Na mambo gani yanakuangusha mara kwa mara? Unajielewa? Inua mikono yako ufanye matengenezo mapya. Andikisha jina lako leo katika kitabu cha uzima. Malaika wamesimama, wako standby. Kila atakaye amua kutengeneza maisha, waliandike jina lako. Ni wewe, ni wewe, ni wewe. Nani nataka nikuambie? Yesu anaijua tabu yako. Yesu anaijua tabu yako. Yesu anaijua tabu ya ndoa yako. Yesu anajua shida ya uchumi wako. Yesu anajua mateso yako. Lakini anasema, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Jipe moyo, yeye ameushinda ulimwengu. Iko siku na saa na dakika tutaondoka. Watoto wadogo, twendeni mbinguni, twendeni mbinguni, twendeni wanangu, twendeni kwa Baba, twendeni. Ni kilio changu kila ambaye nimemzaa katika imani. Nitakapofika kwa Baba nikuone. Nitakapofika kwa Baba nikukute. Usikosekane hapo juu. Maana njia ni nyembamba, waionao ni wachache, na njia ni pana yenda upotevuni. Wengi wameiacha njia nyembamba, wanapita njia pana. Ondoka kwenye njia pana, twende kwenye njia nyembamba, twende kwenye njia nyembamba, twende. Yesu yupo. Unasumbukia nini binti yangu? Biashara. Biashara mwanangu. Yote hayo mabitenge na yote yanapita. Vyakula vinapita, majumba yanapita. Leo naongea na wanaoenda mbinguni, na wataka wanaoenda mbinguni. Hao ndio naongea nao leo, walio tayari kwenda mbinguni. Yesu na wanaotaka kwenda mbinguni katika kusanyiko hili, hao ndio wanaongea nao, na hao ndio wanauelewa ujumbe huu. Wewe ambaye ni mgeni ni mara ya kwanza. Wengine endelea kuomba. Unahitaji maombi, kimbia hapa mbele ni kuwekee mikono. Mwingine endelea kujihoji mwenyewe. Yesu anapiga tarumbeta yake kesho. Kama Yesu akipiga parapanda yake kesho, utakuwa wapi wewe? Na kutaka wewe mgeni, unayesema nataka kuokoka leo, nataka kumpokea Yesu leo.
jimimine chini, jimwage chini mbele za Bwana. Kama unakiri leo, utajimwaga chini mbele za Bwana. Endelea kuomba, na shangaa umeshaacha. Endelea, rudisha nguvu yako ya kwanza, rudisha upako wako wa kwanza. Kanisa zima tuinue mikono sasa. Nataka niombe neema ya Mungu. Inawezekana wengine wako huko nyuma ni wageni, unasema nataka kuokoka. Au ulirudi nyuma siku nyingi, unataka kurudi kwa Mungu. Kimbia njoo hapa. Kuna wengine ni wagonjwa, unataka muujiza, njoo nyuma ya watu hawa. Wengine endelea kuomba, acha kunisikiliza. Na wakati mwingine hatuponi kwa sababu akili zetu zimejaa mawazo ya dunia, zimejaa masumbufu ya dunia, zimejaa mahangaiko. Sasa hivi watu wanapona. Fumbeni macho mlio kuja hapa mbele wote. Fumba macho. Sema maneno haya ya kuokoka. Na baada ya hapo nguvu nyingi zitashuka juu yako. Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Natubu sasa dhambi zangu zote nilizotenda. Endelea kuomba. Naomba Yesu unisamehe kabisa. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Uniandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa, naomba Bwana, unaporudi usiniache. Yesu usiniache. Unapokuja kulinyakua kanisa usiniache. Nikumbuke Yesu. Nikumbuke Yesu. Nikumbuke Yesu. Nikumbuke Yesu. Nikumbuke Yesu. Najitoa kwako. Naomba nyosha mikono kila mmoja. Kanisa zima. Sema Yesu, nakuomba uniondole vikwazo na vipingamizi katika safari yangu. Sitaki kuaibika. Yesu, nimekukimbilia wewe lisiaibike milele. Lisiaibike milele. Nirudishie roho yako. Nirudishie roho yako. O Yesu, nijaze tena. Nipe shauku tena ya kwenda mbinguni. Nisaidie.
kuona dunia haina maana. Nisaidie kuyaona mambo ya dunia ni ubatili mtupu. Yesu, inua mikono yako yote. Bwana leo anataka kuwasajili watu mbinguni. Bwana anataka kusajili watu mbinguni. Mwambie Yesu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Yesu, Yesu, niandike, niandike. Yesu, nisaidie, nisaidie. Niko tayari kutembea na wewe katika magumu na katika mepesi, katika uzima, katika kufa. Yesu, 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 naanza kutembea kuelekea kwako. Naanza kutembea, naiacha dunia, naiacha dunia, naidharau dunia, naidharau, naidharau. Yesu, Yesu, tayari Yesu anasajili watu. Inua mikono. Yesu anasajili watu mbinguni, anasajili watu mbinguni, anasajili watu mbinguni, anasajili watu mbinguni. Hayo Yesu, mchana wa leo mbingu zinasajili watu. Hayo katika jina la Yesu. Orekeralarelabulalalabakukikirabalilabo. Pokea, ya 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 ya, receive fire, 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 fire. It's time for power, it's time for power, it's time for power. Fire, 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 it's time for power. Fire, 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 fire. Tayari, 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 tayari. Neema inatembea, mnaona huyo bibi hapo. Shakarabale pulirabute tabu. Karaparabale labatata. Ya karabareba fire. Fire, fire. Fire, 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 fire. Fire, fire. Angalieni Sara. Botatabu. Shakarabale lababa. Fire, fire. Yo, yo. Fire. Rekaraba, raka, fire, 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 fire. Oye karera baba baba, fire, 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 fire. Aya nguvu ni nyingi. Rokarerabo, yokarerabo, yokarerabo. Yo karerabo. Yesu anafanya kazi. Yesu anafanya kazi. Yesu anafanya kazi wanangu. Yesu anafanya kazi watoto wangu. Yesu anafanya kazi watoto wazuri. Yesu anafanya kazi. Huyo mama anapokea muujiza. Huyo mama anapokea muujiza katika jina la Yesu. Godoni, mwekee mikono huyu bibi. Ametoka Kibaha, ametoka Kibaha na mwanae. Yokarabalatalabababa. Ndugu zangu, neema ipo. Yesu yupo anasajili. Endelea kuomba takusajiliwe mbinguni. Endelea kuomba usajiliwe. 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 Endelea kumwambia Bwana, nisajili mbinguni, nisajili mbinguni. Endelea kuomba usajiliwe. Endelea kuomba usajiliwe. Endelea kuomba usajiliwe katika jina la Yesu. Haya fire. Oyo, yo, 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 umebaki wewe, umebaki wewe. In the name of Jesus. Haya nguvu ya uharibifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya mama, hiyo nguvu ya mateso inakuachia leo. Huo mguu, huo mguu
Pokea muujiza sasa, umeshapona leo. Umepona leo bibi, umepona leo, umepona leo, umepona leo. Maumivu ya miaka 20 yanyamaze leo. Maumivu ya miaka 20 yanyamaze leo. Yaondoke leo. Hakuna cha kansa, hakuna cha infection, hakuna rheumatism. Vyote mama, mama ni zamu yako. Ni zamu yako bibi, ni zamu yako mama. Tayari, tayari muujiza, tayari muujiza katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, Yesu anatembea, Yesu anatembea watu wa Mungu, Yesu anatembea huko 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 huko. Inua mikono sajiliwe, sajiliwa mbinguni, sajiliwa mbinguni. Haya, urekera baba, na dalili ni nguvu za Mungu. Haya, pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Mama, leo msiba wako umeisha. Leo mateso yako yameisha. Leo yanaisha mama. Leo yanaisha, yanaisha. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu leo mwisho. Naona nguvu ya Mungu inatembelea watu. Naona Yesu anagusa watu. Tayari kule nyuma, tayari yule pale ameguswa. Tayari umeguswa na wewe, umeguswa na wewe, umeguswa na wewe. Tayari kule kwa wanaume. Haya, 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 haya. Tanywa upya. Fufuka, pokea. Umepona mama. Umepona. Umepona. Ebu inuka. Ebu simama ni kuone. Simama kwa jina la Yesu. Yesu akuinue. Yesu akuinue uwe mzima. Yesu akuinue mama uwe mzima. Ukae vizuri naye sasa. Ehe. Unasikia nini? Bado inauma? Sasa ondoa kusikitika. Sasa katika jina la Yesu, hicho kinachochoma kiondoke. Haya, kiondoke mama. Baba mwenye mamlaka. Baba mwenye mamlaka, ninamleta bibi huyu mbele zako. Ameteseka miaka zaidi ya 20. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho, mama uwe mzima. Niangalie. Ehe. Unasikia nini? Subiri. Ehe. Unasikia nini? Eh? Eh? Lazima iishe yote. Changamko umepona. Changamko umepona leo katika jina la Yesu. Uzima unaingia, uzima unaingia, uzima. Majini, majini toka, majini toka, mashetani toka, nguvu za giza toka. Ni mwisho wako mama, umepona. Haya, hebu tembea sasa. Unasikia nini? Anasema nini? Miaka 21 unaumwa. Sasa unasikia nini? Tembea tu mama bila woga. Tembea bibi. Tembea bibi kabisa. Yesu amesha kutendea muujiza. Ima uko wapi? Yes. Tembea tu mama. Tayari yule mama yako. Kidogo. Haya mama, mwache tu. Tembea mama vizuri. Yesu amekuponya leo. Vita vimeisha mama. Vimeisha, njoo tu. Tembea tu vizuri, angalia mbele mama. Angalia mbele, acha woga.
Yesu anakuponya leo. Natangaza uzima wako. Natangaza uzima wako mama. Shetani hana mamlaka juu ya maisha yako. Hana mamlaka juu ya roho yako. Hana mamlaka juu ya mwili wako. Hana mamlaka juu ya uzima wako. Hayafanye hivi katika jina la Yesu. Safi kabisa. Acha kuogopi nda fire, fire, fire. Fire. Yes mama. Nitazame mama. Unasikia nini? Unasikia nini? Mpe Mike, unasikia nini? Wapi? Unachoma hapa. Sasa mimi sasa nakwenda kutamka leo ufute ile uliozoea kwamba inachoma. Uanze kuona uzima. Ukiwa tunaomba wewe unajisikilizia inachoma. Yaani hivi nikitamka Mungu anafanya. Hebu sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninakuja kwako. Nakuja kwako. Nimechoka na mateso. Nimechoka na mateso. Na leo ni mwisho wa mateso yangu. Nikuje. Nimekukimbilia wewe. Nimekukimbilia wewe. Nisiaibike milele. Nisiaibike milele. Ninatoka hapa. Nimetoka hapa. Bila ugonjwa. Bila ugonjwa. Bila ugonjwa. Bila ugonjwa. Bila ugonjwa. Bila ugonjwa. Yesu niguse. Yesu niguse. Yesu niguse. Yesu. Baba mwenye mamlaka. In the authoritative name of Jesus, I break every pain. I break every thought of the devil. Right now. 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 Satan, go. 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 Mama, uwe mzima. Hebu tembea sasa tena. Ukiangalia mbele kabisa. Acha kuinama. Usiogope mama yangu. Jaribu tu mwacheni tu kuna muujiza umeingia huyo mama. Muwe karibu naye, muwe karibu naye. Wa mama muwe karibu naye. Muwe karibu naye. Wanawake muwe karibu naye. Safi. Arudi huku. Basi mama inatosha. Nenda naye mpaka kula akakae. Nenda naye kule mama kakae kule. Haya umepona mama. Nenda naye mpaka kula akakae. Na wote wa mlio kuja kwa mara ya kwanza, wote baada ya ibada muende pale mkakae. Kula nakoelekea yule mama. Vita vyake vimekwisha. Wale wageni wote msirudi huko. Chukua mfuko wako uende kule. Haya toa hiyo pepo hapo. Toa pepo hiyo. Huyo mtoto wa nani? Huyo mtoto wa nani? Eh? Eh? Yuko wapi yeye Eva? Samneni mnakemea mwenye mtoto hayupo. Sijui mna. Nakaona hako katoto. Wanakashikilia watu watano kana wasumbua. Haya angalia hako katoto. Haya angalia toa pepo hiyo. Toa pepo kaachie sasa. Huyo asija kaanguka vibaya Gordon. Mungu awabariki. Na kaona hako katoto. Kana wasumbua watu saba. Sasa msikagongeshe huko kaleteni hapa. Kana wasumbuaje hako? Kana washindaje? Unakashika vibaya wewe Eric. Unaweza ukapindua mikono ya mtoto.
Bwana wabariki. Vijana wa CIA Bwana wabariki tuonane saa kumi. Ameni wa mama waliokuja kuosha. Tunaomba kuanzia